mbaza wasiko huku ama hamujui CDC ya uje ni kuoneshe ni uigie, just come tomorrow ni kupereke ni kuabie fungu hapa, hii alama ni ya nini hizo wa muta taja wachai wale wako huku sijui kama watarejista wacheni kuadamaini kanisa maana hiyo karatasi yote ukiona vile imetengenezwa ni watu wa devil worshiper ile ilikuwa ya ule mtu alikuwa mkuu wa sheria Githu ndio hii imeletwa ule ameweka masikio moja ndio hii imeletwa sasa inaletwa hivi kuna mbili ziko hapo sasa kanisa muamuke muombe sababu wale wanakuja kuna watu wako kwa government naongea kama mtume ambapo na devil worshiper take it where you want wako in the government na ukitaka niseme kama mtume hakuja wahi kuwako na death kama zile ziko sasa hakuja kuwako na death innocent kama hiyo kipindi sasa tuko ukiangalia utaona anza mpaka wakati wa Kenyatta apart from Mau Mau death zimekuja na ziko buri hakuna kitu ya buri hapo na badala ya tutafute Mungu sasa tunazima kanisa ate mimi nitaulizwa mira kwa hiyo nimefanya Kiwete ametebeaje explain that mtu wa university stop your nonsense mimi nikuelezea vile imani na education ziko tofauti iko kwa Biblia hii wengine walipewa kipawa ya kufanya miujiza wengine kipawa kunena na lugha wengine wakapewa kipawa cha wisdom and knowledge wengine wakapewa vipawa tofauti sasa kama unataka unataka jikweda kwa Mungu umuulize hii kipawa ulipeana maana maduka yasema ishara hizi zitafuatana na wale waaminio watatoa mapepo sasa mimi mtaniuliza natoaga mapepo namna gani mwende muulize Mungu maana hata Yesu akaja leo hapa mtamweka jela mtamfunga Yesu akikuja leo Kenya atafungwa maana utamuuliza kwa nini unapaka mtu matope kwa macho na macho hayoni you have to explain this to court why are you unaweka watu mate kwa unatemea mate kwa nini kwa unakoroga matope some of the things Kenya imeigia katika ulimwengu wa demonic if you don't know mimi naongea kama mtume Kenya ilishaigia kwa mkataba na ulimwengu za giza inchi za giza hiyo America naona hizo inchi China hizo Korea hizo inchi ndio ziko na deeper demonic akikusalimia hivi anamemaanisha vile amemaanisha na nilikuambia haukusikia utaona tu 2019 niliona bendera ya Kenya juu ya miti mimi mzee kama mimi niote na bendera ya Kenya juu ya miti amai mento na nikakwambia mwende muombe sasa nimeona 666 na nikaona 55 bado ninaomba hiyo nini nimeona 666 tatu na 555 sasa leo nimesikia ati ni kama hii 5 ndio ya kwa Mungu sasa hii 6 wanaongeza kamoja nikasikia ati chochote Mungu amesema wanaongeza chumvi inaenda 456 badala ya 645 inaenda 445 inaenda 456 456 nilisikia mama moja akiniambia hivyo anyway now nasema hivi hapa vitu vile ambazo utaangalia saa hizi ni kinywa chako your mouth don't speak every word you hear don't speak every word Christian sasa kumetokezea maneno ambazo ziko na ushetani ndani abaso utakiri hizi lugha unaona hawa watoto wakitoa lugha hizo wanaongea kichanga kuna maneno ndani ya ushetani na ukiikiri inabaki kwa kinywa chako naongea kama mtume macho yako hii simu hii hii simu iko na vituko nyingi sana wale wakeza watu kama hauhubiri usiegie kwa hii kitu hii utaigia kwa hii kitu kuna watu wanalala na wanawake kwa simu kukuona tu hapo anakulike naongea kama mtu wa deliverance mimi niko na elimu ya deliverance I can tell you in this country
na mimi ndio nilileta hii program kwa KBC. What is that? Macho yako na masikio yako, kinywa chako, masikio yako na macho yako, kuna vitu utaangalia tu zinakuigia. Sijui kama nitakuonyesha msichana ambaye alionyeshwa tu tatu, akaenda akachora, ati akaipenda kuipenda, akaenda akachora, kutoka hapo akawa anasafiri usiku. Hiyo hamwezi kujua watu wa university, sababu nasema atatokaji kwa mwili. Hiyo that is hidden for you. Nimesema kinywa chako, macho na masikio zinaweza kukuganisha bila wewe kuamua. Na ndio Petro akaandika, mtu akija na injili nyingine isipokuwa hii, msimpe hata karibu, maana ukimpatia karibu utakuwa umeungana naye. Because the more you listen, more you talk and more you take a look at, spiritually unajipaka uchafu. Sasa hapa ulimwengu wa pili ni kwamba roho ziko na kwao, roho ziko na kwao. Tuko na watu wawili duniani na wametoka kwa mtu mmoja. John 10:16, Yesu anasema niko na wengine na hawako hapa, na lazima niwaende wengine. John 10:27, walio wangu wanaisikia sauti yangu na wakisikia wanakuja. Kwa hiyo pastor, ukienda uhubiri uone watu hawakoki, usiumie moyo. Yesu anamwambia Paulo katika Matendo ya Mitume, ondoka hapa, sina watu wa kukusikiliza. Na mahali pengine anamwambia hapa usiondoke, maana hapa niko na watu wengi sana na nitakulinda. Now again, upcoming preachers na the body of Jesus Christ, the leader of the people of this world speaks their word. Wale watu wa dunia hii, kwa Adamu kuna Kaini na Abeli. Kaini alitoa wapi kuua? Enoko alitoa wapi kuabudu Mungu? Sasa hizo vizazi ziko mpaka leo, zinapelekana hivi mpaka leo. Watoto wa Kaini wako watoto wa Kaini ambao hawapendi kuona mtu anabarikiwa, hawapendi kusikia mambo ya kubarikiwa, hawapendi mambo ya Yesu, sababu Yesu amekuja na forgive, wasamehe. Hawapendi kusikia hiyo kitu. Watoto wa Kaini, tuko na watoto wa Abeli after aliua, tuko na watoto wa Enoko after Abeli alikufa. Mungu akadepress, akaja sasa Enoko. Enoko aliabudu Mungu akiwa na 65 years, akaabudu miaka 300. Mimi napenda hiyo roho sana, Enoko. Sasa kuna watoto wa Enoko ambao wanaabudu Mungu, na watoto wa Esau wa huyo muuaji hawataki, watoto wa Kaini hawataki kuona mtu anapendwa na Mungu. Hata sasa wako, naweza kujua wanabadilisha. Pastor akiinuka tu wanaanza kusema yeye ni wa shetani, na wengine wanajifanya ni wahubiri, lakini si wahubiri. Kama mtu ni wa shetani, shut up. Kama mtu ni wa shetani na huko na anointing, sio muokoe. Wacha watu waende kwao kule wanataka kwenda, mind your own business. Battle is in the